Hey guys, welcome to my YouTube channel. Okay, today we'll be doing a challenge. It's called Dare or Dare. Okay, so tutakuwa tunafanya as the cup orders us. You pick a card, then you do whatever the cup orders us. And today I'm with my squad. So what did you introduce? Rama aka Bwana Mkombozi. I'm Harun Junior. Roy Smiley by VICROYTV. So, tutaanza na Viki. Vic. Chukua kombe. Thank you. Abracadabra. I'm already getting scared. What did you do? Call your girl and tell her you need to break up. Damn. Yes. Man. My friend. He's in a dance. What's up? My baby. No, wame ni Viki, wame manzee kuna bilena wetu to break up. Manzee. Nisi kutaki. Wame ni Viki. Nisi kutaki. Nakata kuchukua. Miskuli pilipili. Utapigia mungini. Ha. Ajajukua. We, pigia mungini. Tafuta mungini. Abana, misi na demo hili kwa mboja. Sasi mungini. Ula pilipili se. Ula pilipili se. Sasi ndio, ala sisi tutafika tani yetu. Kate ni kule pilipili. Take copy maji, leta ni maji. Utafuna kwanza. Okay, you have to kunywa ring my friend, wacha ni kuangalia. Kula hiyo kitu, hiyo kitu. Changongea hiyo kitu, alafu mindo. Kula. Utafuna, bra. Changongea Cry, crash. Crash. Ukuma kukunywa wali. Nimetamani kukupigia. Aje? Nimetamani kukupigia. Kwa basi niambie nisikie. Yaani mimi yani chenye mimi naweza nikwambia ili usikie. Aki ya Mungu sijui nikwambie je ama nikwambie tu. Sema. Aki kwa vile yani mimi ni fani yako. Pia mimi nataka uwe fani yangu. Oh. Ya yani. Niseme tu yani nimekupenda yani. Yeah. Okay. Roho yangu akia Mungu inadunda hapa ilipo yani. Akia Mungu yani. Yani niseme tu yani nakupenda tu. Roho safi. Seriously, totally serious, sincerely speaking, I love you. Mhm. Yeah.
From yesterday. Yani nilikupenda at first sight. Yes, I like you, the way you are, your simplicity, that's how. Okay. Yeah. What do you think about me? Adi? What do you think? Thinking about what? About me. I can't think anything. Uh-huh, why? Furahia, yenye nimefurahia kuongea na wewe na pia nitazidi kufurahia wakati umeniambia unanipenda pia. Ninja, usijali. Wacha nitakutumia hata kama nika lunch nitakutumia tu usijali. Yeah. I will appreciate by the way. Eh? Yeah. And I will appreciate too. Sawa basi. Okay, bye. I love you, badae. I love you too. Okay, mwah. God forbid. Dufi ya kuwa. Kuni yangu tunu yikuwa mba. Mwana ushtuki. Utapigia ex. Call your ex and tell her. Yo simba. Yo simba. Ama kule pilipi. Kuna option. Kuni yangu tunu yikuwa mnye. Sao. Zingira kuna zingira. Oh, call your ex and tell her or him you want them back. Back. God. Sabi ex. Unisa pigia ex wako. Mpigie ex wangu ni nani? Mpigie ule mwenye tulip. Wewe uko fazi unataka niwe pilipili wewe. Hello. Hello, Paris. Yes. Mambo? Poa. Uko aje? Uko poa. Unajua sauti ni ya nani? Sini, Kenyiri. Oh, uko aje? Niko poa. Uko job? Niko na huku vita ho. Like sasa unajua by the way nimefikiria mambo yako sana. Mambo yangu? Eh. Mambo yangu aje? Mambo mingi tu yani. Mambo yani mambo mingi mzuri. Like iko hivi. So you can just guess kitu nataka kusema. No, I don't have time to guess. Kimiri just said me. Like mi kuna viliani nataka nataka tu turudiano tu yani tu ile roho safi tu. Paris. Baby, I'm serious. Mbona unacheka sasa? I'm serious by the way. Sure, I'm just happy. Sasa like by the way it's true. So unajua huwa si joke. Najua. Eh. Yeah. Lakini sasa. Like yani hata like si hata uliona smile nilikupatia jana waki. No. You're not serious. I'm serious. Mbona nisikue serious by the way? Eh? Paris. Lakini I've done it. Nikuwa na pawa ni gold. Eh? I'm old. Eh? Mbona umekata? Haya, lakini sasa ikitoka hapo nani alikwambia nani mimi nikapiga simu? Ni kichwa mbaya. Right. Eh, wacha tupitishe. Hebu. Hiyo inasomeka. No, hiyo na namba na tafuta. Hiyo namba na tafuta. Wewe acha umwacha. Pia yote. Hiyo namba na tafuta. Hiyo namba na tafuta. Hiyo namba na tafuta. No. Lakini huyu ana pilipili si uongo. Anakula pilipili kama shori. Kula. Just make this call. No, you nigga. You nigga shit. Hey, funny boy. Hey,
funny boy. Na record ah, wewe cheki. Kiasi cheki. Anza mambo. Ndio kuna hii reaction in slow mo. Anza mambo. Kuzeng. Kama kula jeshi. Shenzi sana. Are you good? Toba ilai. Mama yangu. Mama yangu. Mama yangu. Kala pilipili babu huyu. Pale jeshi tulikuwa tunakula. Eh? Walikuwa mnakula eh? Alafu mbona? Eh? Nini baya tena? Au utamani kukata ulimi? Asipe maji yengine. Eh, maji kombe moja. Kombe moja tu inatosha. Haya shangazi bado wewe. Bana macho. Shangazi bado wewe. Pilipili zi. Mwanzo ngoja mkuchagulie ile. Sheria sukari. Chagua mwenyewe. Haya, okay. Tumeingia kwenye shangazi. Tumefika kwa Mimo. Sukari. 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 Lines to the person. What to your right? Yeah. Ah, no, you are. Resume start. Come on. Start. Single. I'm a girl. At a camera. I'm a girl. Do you are a girl. So imagine I'm a player. You fall in love with him. So you have to say something which it will make him smile. I got this. Uh-huh. We got two rounds. Two, one more. Yeah. I didn't smile lama. What pop what? Nyingine. Acha rusha. Eh man. Hai chicken hiyo. Tusikizeni mistari. Okay. Acha mwanzo. Acha. Acha tena kwa uzuri kabisa. Kwa creative mistake cliche sasa. Tena mwembie. Wewe na umkatae. Ya mimi namkataa. Tunataka kusikia ukinini. Nikismile na mtajua nimemfikia. Sikia tunasikia tu hiyo green ikinuka. Walai. Fa kafa kin. Hai twende. Wa. No shout to skia. Not up skia. In fact, boom. Piga kelele. Ji, you know, ah, Bana Roy is smiling. And I know you dude. Eh, not that dude.